Moses qui a signé quoi la baisse. Moses qui a dit que tu m'as fait. Ça se met dans la tête, on a un peu de temps. Si tu as vu que tu as fait ça, si tu as fait un peu de si tu as fait un peu de temps, quoi, il m'a dit que tu as fait un peu de kuna watu waliandikiwa hiyo mandengo watembea. So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Rigiji, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezangana huko Gezi. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyo Kasudi asisunguke akae kwa konsensus yake. Na sasa unaongea huko kwa konsensus ya mwingine. Na Mungu salasini hata sio kumwona hapo ndisi. Na unasema huyo mtu akae. Sasa sio ni kujikontradict. Kama na maana. Mimi nataka niambie hawa wajumbe walikuwa hapo jana. Pamoja na wenye walikuwa nao wote pale. Bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa kutana kesi jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima. Ni watu wengine wamejulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fear wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe unataka kuzunguka kwa nyumbani kwako, na mimi kukuja kikorwa hapa leo niliitwa. Sijijilete kwa kulisikia ni nje nikagonga mlango nikasema nikuje kikorwa. Si nyinyi ndio mlikuwa mkanatafuta mazao mtuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jamii, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto alikuwa mkabila mkubwa kwa chaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi, ile sikio mwingine anayetana mpaka jina zingine hata sasa nasema hapa jamii, kama wao ujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe, lakini usiende pale uanze kusema oh huyu ni mgeyo, eh huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni usijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari kufanya kazi, mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi niuliza huyu mtu mmoja, nimeenda mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata ukiuliza mama yetu hapa Pato, na nikaambia hawa hivi kandogo ndogo tuwaje tushikane. Leo tuko kwa Pato, kesho kutwa tuko kwa Suji, kesho ingine tuko kwa Majeponga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia, kwenye tumewapa hao kura, tunaanza kuja tena kualilia. Eh, huyu anafanya hii, eh huyu anafanya ile. Ili nisikie msikie sio kiongea hapa. Wanajitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukua angwana, tukua angwana. Hadi maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimama hapo sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni na by the way. Wakati tunaungana kura tunatembeanga wote pamoja. Tunatembeanga pamoja sisi wote, tunashikana sisi MCs na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu tukifika mnaanza ku divide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa kwa leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Maragwe. Wacha mimi nikuhakikishie I am a Maragwe. Piwa. Sio. Uziungie mnanana kusema huo sijui ile sijui kiongozi mgenyo wewe mwingine ni kipsa kisi mwingine ni nani. Mimi ni mara kwetu wa hapa, nilisalio wasingisho, nimetaiwa wasingisho, ninaomba nimeomba bibi yangu wasingisho, inaishi wasingisho. Hii kanisa ninajenga kwa kwa ya mara kwetu ni mara kwetu hiyo. Watu wache mchezo. So maneno ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia, wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi kwa kushikanisha viongozi, kuwa kiongozi kwa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka kuongea kitu. Hapana,
sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ishungwa, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya vitina hii ni tunaona hapa sijui sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto hako na akili yake. Hakuna siku zote anazalumia William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuwache kuunganisha wananchi. Na tuwache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu kutawa wa ukabila, jiono wamerudi wa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kipi kwa Kenya, na pia akifika hapa nyumbani Kenya wanao. Wewe tinde ndio. Sijui ingira nao. Sasa katika mwanangu bila mkataba.